Na kwingineko ni kwamba watu wawili wamethibitishwa kuuawa kwenye mpaka wa kaunti ya Meru na Tharaka Nithi hapo jana jioni. Akithibitisha kisa hicho, msimamizi wa polisi Menti South William Maronga amesema wawili hao ni miongoni mwa wafanyakazi wanne wa kiwanda cha majani chai cha Githongo ambao walikuwa wameenda maeneo hayo kukagua shamba ambalo KTDA ilitaka kununua. Hata hivyo, walipokuwa wakitoka ndipo waligundua mmoja wao ameachwa nyuma. Walituma mtu mwingine kwenda kutafuta mwenzao pia naye akatoweka, na wawili waliobaki wakakimbilia usalama na kupiga ripoti kituo cha polisi cha Mitungu Imenti Kusini. Miili ya wawili waliouawa imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Consolata na walioponea wameandikisha taarifa zaidi kwa maafisa wa upelelezi. Wakati sasa naye huyu ya pili ameenda, amechelewa na kwa mtu ya tatu tena akatumwa. Wakati ametumwa kaenda akakutana mama ngine, akamuuliza kuna watu wanatafuta. Hiyo mama ndio alimwelezea, akamwambia maisha yako iko hatarini. Toroka uende kama unataka kusema maisha yako. Ndio akatoroka kaenda akafika kwa wale mwingine hapo kwa gari, wakatoroka wakakuja kuripoti Mitungu police station. Kutokea pale ndio OCS aliorganize team of officers, wakatoka wakaenda kwa scene. Kufika pale, kufika mwendo wa saa moja, wakaenda wakapata mmoja mahali alikuwa amewawa. Alafu wakaanza kutafuta mwingine, naye wakakuta hako kwa msuni amewawa. Na watu wa Tharaka, tafadhali twende pole pole kwa hilo jambo. Sasa kujichukulia sheria mikononi na kuua mtu ama kujeruhi mtu ama kuumiza mtu inakusaidiaje? Hata kama shamba ni lako ama si lako, utakuwa hatiani, utapitia kwa jela kwanza, na huenda hata utapoteza umiliki wa hilo shamba.